rekodi zimeibuka zinazofichua uongo mkubwa kuhusu shujaa wa Jomo Kenyatta kama rais wa kwanza wa Kenya na rafiki wa MauMau. Barua hizo za siri zilizoandikwa na mzungu kwa jina la Leslie Whitehouse, ambaye alimsaidia Kenyatta kuandika na kuweka historia hiyo ya uongo, zinafichua mambo mazito kumhusu Kenyatta, mashamba yake mengi, uhusiano wake na wakoloni wa Uingereza na jinsi alivyowadunga visu mgongoni wana MauMau pamoja na mahabusu wenzake wa Kikuyu wa Kapenguria Six. Kufikia mwisho wa filamu hii utafunguliwa macho kihistoria kuhusu Wakikuyu waliopigania uhuru kweli na wale waliosaliti wa Kenya hata kabla ya 1963. Kwanza kabisa, fahamu kwamba Jomo Kenyatta alikuwa adui mkubwa wa MauMau miaka yote kabla ya uhuru, na usaliti wake kwao unaanza pindi tu anaposhuka melini kutoka Uingereza mwaka wa 1946, miaka 7 kabla hajarushwa jela Kapenguria pamoja na wengine 6. Kabla hatujaingilia barua za siri zake Leslie Whitehouse kuhusu yaliyotokea huko jela ya Kapenguria, turudi 1946 ambapo Johnston Kamau Ngengi aliyebadilisha jina Ulaya na kujiita Jomo Kenyatta anapokelewa kwa shangwe na mkewe wa kwanza Grace pamoja na wanawe wawili pamoja na wanakijiji wengine aliowaacha alipotorokea tena Uingereza kwa kisingizio cha masomo ili kuhepa kuorodheshwa kupigana vita vya pili vya dunia. Huko Uingereza, Kenyatta alihudhuria chuo cha Royal College London pamoja na London School of Economics masaa ya usiku, huku akifanya kazi mchana. Alipomaliza kusoma part time na kuandika kitabu chake cha Facing Mount Kenya, akahamia mtaa unaojulikana kama Sussex, ambapo aliajiriwa kulima shamba la mzungu na akapata umaarufu kwa kupenda mvinyo na kulewa katika vilabu na baa za mtaa huo. Yote yanaandikwa na mzungu. Licha ya kuwa na mke na watoto Kenya, Kenyatta aliendelea na kumuoa mwanamke mmoja wa kizungu aliyekuwa maid wa kuwalea watoto wa kitajiri hapo Sussex, na pamoja wakazaa watoto wawili. Kabla ya kurudi Kenya, aliwahi kusikika akisema kuwa alipendelea kushirikiana na wazungu zaidi ya Waafrika, huku akiwasifia wazungu kuwa wangwana. Licha hayo, alirudi nyumbani na kuiacha familia yake hiyo ya kizungu huko Sussex. Hatimaye Kenyatta akarudi nyumbani baada ya vita vya pili vya dunia. Kwa kutumia elimu yake ya London, Uingereza, Kenyatta ambaye sasa alikuwa amegonga umri wa miaka ya 50 akaanza kufanya mikutano ya kisiasa na kuwahutubia Waafrika waliolalamikia ukoloni eneo la Mlima Kenya. Kando na uongo ulioandikwa katika vitabu vingi vya historia, Kenyatta alipiga kampeni huku akiwashambulia MauMau kama magaidi haramu, ila licha ya hiyo aliendelea kutetea uhuru wa Mwafrika na Mkenya kujitawala. Kufikia mwaka wa 1951, Jomo Kenyatta alikuwa amepata umaarufu kama kiongozi aliyejua kuongea na kuwafurahisha umati kila alipoenda. Licha ya hayo, uadui wake na MauMau ulikuwa umefika kileleni, kwani alizidi kuwashambulia kama wahalifu katika vyombo vya habari Uingereza, huku akijipendekeza yeye kama kiongozi pekee aliyestahili kuongoza Kenya huru. Wakati huo wote, serikali ya mkoloni ilikuwa imeendelea kupuuza kuwepo kwa kundi lolote la waasi kama MauMau, huku ikisema iwapo lipo halina nguvu yoyote. Hii ilikuwa licha ya kuwa waasi hao wa MauMau kama walivyojulikana, ambao wengi walipigania Uingereza katika vita vya World War II, walikuwa wakiendelea kuua wakoloni na wafuasi wao kila uchao. Lakini sio MauMau pekee waliohisi kusalitiwa na Jomo Kenyatta. Viongozi wengine wa Kiafrika kama Kubai, Karumba na Bildad Kagia, wote wa Kikuyu, walimwona Kenyatta kama muongo aliyependa wazungu zaidi ya Waafrika, na chuki hii itakuja kujidhihirisha kwa muda mfupi tu. Mwaka wa 1952 ukafika na serikali ya mkoloni ilikuwa imezidiwa na visa vya MauMau kuvamia na kuua machifu wa kiserikali, na akatumwa mkoloni mmoja mashuhuri anajulikana kama Evelyn Baring atoke London aje kumaliza waasi. Hali ya dharura ama state of emergency ikatangazwa mwaka huo, na wazungu wakawakamata Kenyatta na wengine 5 ikiwemo Bildad Kagia, Mhubiri, Kungu Karumba, Ochieng Oneko na Kubai. Hebu mkumbuke Kubai. Mwaka wa 1953 wote wakahukumiwa kifungo cha kushirikiana na MauMau, lakini ukweli ni kuwa wasomi hao wengi hawakuwa na uhusiano wowote na wapiganaji wa msituni au MauMau, ikiwemo Kenyatta. Huko Kapenguria waliwekwa chini ya Commissioner Leslie Whitehouse, mzungu yule tuliyemtaja, ambaye alikuwa mwandani sana wa Kenyatta, aliyemletea vitabu akiwa jela na kumpendelea dhidi ya wengine. Mambo yalianza kuchemka mwakani 1954, bado wapo jela. Katika kumbukumbu alizoandika Leslie, ilitokea siku moja ambapo Kubai alimshambulia vibaya Kenyatta huku akimlaumu kwa kuwa msaliti na mlagai mpenda mbeberu. Rekodi zinaonyesha kuwa iwapo wafungwa wengine hawangeingililia siku hiyo, Kenyatta ambaye alikuwa wa miaka 60 angeuawa. Wenzake katika Kapenguria Six walionekana kumchukia, kwani walijua alivyoishi Uingereza kabla ya kurudi, na walichukia baadhi ya sera zake dhidi ya MauMau. Chuki zao hazikumzuia Kenyatta kupata
starehe ndogo ndogo akiwa jela kutokana na urafiki wake na wazungu. Hatimaye alifanya urafiki na mwana MauMau General China Itote ambaye alikamatwa mwaka wa 1954 na kupelekwa jela hiyo ya Kapenguria. Kuliendaje? General China alikuwa ameteswa kiasi kwamba alivunja kiapo chake na kumwaga mtama wa MauMau kwa mkoloni na akapelekea kukamatwa kwa viongozi wengi ikiwemo Field Marshal Dedan Kimathi. Miaka miwili baadaye, Kenyatta alipokuwa rais wa Kenya huru, baadaye alimpa msaliti General China uongozi serikalini katika National Youth Service. Kutokana na umaarufu wake kama kiongozi na kutajwa kama kiongozi wa MauMau kimakosa, Kenyatta alihojiwa na wanahabari wa kimataifa wengi wanaojulikana kama World Press wakati bado yupo jela Kapenguria tarehe 2 mwezi Aprili mwaka wa 1954, na akakana wazi mbele ya kamera kuhusiana na MauMau, akisisitiza kuwa walikuwa magaidi ama terrorist, wakati yeye akijiita nationalist freedom fighter. Kenyatta aliendelea kuenjoy maisha ya jela huku akitumiwa madaktari wakati akiugua, huku mashujaa wa uhuru wa kiMauMau waliopigania mzungu na kupata PTSD wakiuawa na mzungu msituni Kirinyaga. Hatimaye tarehe 1 Agosti mwaka wa 1961, Mzee kama alivyojulikana alikubaliwa kurudi Gatundu, ambapo mzungu alikuwa amemjengea nyumba na kumpa askari 100 wamlinde pamoja na gari. Baada ya mzungu kuondoka na kumpa Mzee Kenyatta usukani wa Kenya, alianza kubadilisha wimbo na akahakikisha rekodi zote za vitabu vya shule vimemsifu na kumhusisha na MauMau, huku akipiga picha za photo opportunity na viongozi kama General Unyama waliokokea mauaji ya mkoloni wakati wa Operation Advil chini ya hali ya dharura. Kwa kuzima sauti zingine zilizompinga katika jamii ya Kikuyu na Mumbi, sauti kama Bildad Kagia, JM Kariuki na General Baimunge, Kenyatta alinyakua maelfu ya maekari ya mashamba kutoka kwa wana MauMau na kufuta ukweli wote kutoka kwa historia ya MauMau.